Wanafunzi, karibu katika somo letu la Kiswahili. Siku ya leo tunajifunza kuhusu vokali. Tunazo vokali tano za Kiswahili. Tunao vokali A. Tunao vokali A. Vokali E. Vokali E. Vokali I. Vokali I na vokali O. Vokali O na tunayo vokali U. Tunaenda kusoma. Tunaenda kusoma. A. E. I. O. U. Tunarudia. A. E. I. O. Kulinganisha vokali. Nataka kulinganisha vokali tukitumia mstari. Nataka kulinganisha hizi vokali tano tukitumia mstari. Tunataka kulinganisha vokali. Tunataka kulinganisha vokali. Tunataka kulinganisha vokali. Tunalinganisha vokali yenye inafanana. Tukitumia mstari. Tunaangalia vokali A ndio hii. Ndiyo hii vokali A. Vokali A ingine ndiyo hii hapa. Sasa tutalinganisha tukitumia mistari. Ndiyo hii mistari. Tunachora mistari. Mpaka penye vokali A ipo. Twende vokali E. Vokali E. Vokali E ndiyo hii. Tunalinganisha. Vokali I. Vokali I. Vokali I. Tunalinganisha vokali I. Vokali I. Vizuri. Tunalinganisha vokali I. Tumelinganisha vokali I. Aya, tunaenda vokali O. Naenda kulinganisha vokali O. Vokali O. Alafu ya mwisho kuna vokali U. U. Tumemaliza kulinganisha. Sasa tumeona vokali tano za Kiswahili, alafu tumelinganisha. Wanafunzi, tumelinganisha vokali zetu A mpaka U. Asanteni.